asifiwe. Welcome to our midday service. Karibuni sana kwa ibada ya dhuhuri. All of you viewers. Watazamaji wetu wote. And those who are in the sanctuary today. Na wale tuko hapa kanisani. This is the day that the Lord has made. Hii ni siku ile Bwana ameifanya. And we will rejoice and be glad in it. Na tutafurahia kwa sababu yake. So we invite you all. Tunawaalika nyinyi nyote. To this awesome service today. Kwa hii ibada kuu. Kindly do us a favor today. Tufanyie jambo tu tafadhali. As usual. Kama kawaida, subscribe to our YouTube channel. Tufuatilie pale kwenye YouTube. And invite as many people as possible to like us and to subscribe. Na walike watu wengi ili wakaweza kutupenda na hata kutufuatilia. Also on our Facebook channel. Hata pale kwenye Facebook. We ask you to like us. Naomba ukaweza kutupenda. Start a watch party. Anza kikundi cha kutazama. Invite your family members. Alika familia yako. Invite anybody who needs a blessing and healing today. Alika yote ambaye anataka baraka na uponyaji siku ya leo. Because today the Lord is going to move and touch his people. Maana siku ya leo Bwana atenda kutembea na kugusa watu. This day we have a great man of God. Leo tuko na mtumishi wa Mungu. And I'm so sure. Na niko na uhakika. We will be so blessed. Tutaenda kubarikiwa. So stay tuned. Endelea kukua pale. And may you be, enjoy and worship the Lord. Na ukaweza kufurahia na kumwabudu Bwana. As I invite the band and the worship team. Kama ninapoalika kikundi cha kuabudu. To lead us from here. Kuendelea kutoka hapa. In Jesus name. Katika jina la Yesu. I invite you once again. Na kualika tena. Amen. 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 Hallelujah. Yes, Lord, I'm hungry for a mighty move of God. Lord, I'm thirsty. Pour out your Holy Ghost. Lord, I want to see your hand upon me. Move mightily inside of me. I am hungry for a move of God. Lord, I'm hungry. Lord, I'm hungry. Mighty move of God, Lord, I'm thirsty. Pour out your Holy Ghost, Lord, I want to see your hand upon me, move mighty.
I give you my heart, Lord.
give you my everything, Lord. I worship you, Lord. Worthy of all praise.
worthy, oh my praise. You are worthy, Lord. Oh, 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 oh. You are worthy, oh my praise. You are worthy, oh my praise. King of kings. Oh, oh, oh. You are worthy, oh my God.
Most High God. Yes, Lord, you are the Most High God. Yes. You are lifted high, O God. And there is none like you, O God. You are able, God. Nobody, Lord. Nobody, Lord. Nobody like you, Jesus. You are worthy, Lord. Hey, Jesus, you are worthy, Lord. Nobody greater, nobody greater, nobody greater than you. Nobody greater, nobody greater, nobody greater than you. Nobody great, nobody great, nobody greater than you, nobody greater than you, Jesus, nobody greater, say, nobody great, nobody great, nobody great, nobody, nobody greater than you, nobody. Father, that is what we confess this afternoon.
That there is nobody who is greater than you. Ya kwamba hakuna Mungu mkuu kama wewe. You are greater than the greatest. Wewe ni mkuu wa wakuu. You are big than the biggest. Wewe ni mkubwa wa wakubwa. This afternoon, Lord, we are gathered in your presence to worship you. Adhuruhi ya leo tuko kwa uwepo wako tukikuabudu. And to declare that we are so proud to be called your children. Na tukikiri ya kwamba tunafurahia kuitwa watoto wako. Thank you because this afternoon, Lord, you are ready to speak to us. Asante maana tunajua unaenda kunena nasi adhuruhi ya leo. So Lord, we pray that you may transform our lives through your word. Bwana tunaomba ukaweza kubadilisha maisha yetu kulingana na neno lako. Holy Spirit, may you have your way. Roho Mtakatifu pata njia. In Jesus' name we pray. Katika jina la Yesu tunaomba. Amen. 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 We can celebrate Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. This afternoon I'm so much happy to be in the presence of the Lord. Adhuruhi leo nina furaha sana kuwa uwepo wa Bwana. The joy of the Lord is my strength. Aha, furaha ya moyo wangu ni nguvu yangu. I want to appreciate the praise team for leading us in a very, very wonderful way. Nataka kushukuru kikundi kwa kutuongoza vyema kabisa. Also thank God so much for giving us an opportunity to fellowship in his presence. Na pia kutupatia fursa ya kuabudu katika uweponi mwake. It is always a great privilege to minister on this altar. Na pia ni furaha yangu kutumika mahali hapa kwa madhabahu. And therefore I want to thank God for our spiritual father Dr. Francis Kamau. Namshukuru Mungu kwa sababu ya Askofu Francis M. Kamau. For always giving us an opportunity to share the word of God. Kutupatia fursa ili tukashiriki neno la Bwana. Now in the next few minutes that are remaining I want us to share the word of God. Kwa dakika church tunaenda kushiriki neno la Bwana. And our text is coming from the book of Numbers chapter 13. Na ujumbe wetu unatoka katika kitabu cha Hesabu 13. Numbers chapter 13. Hesabu 13. Yes, we can open in the book of Numbers chapter 13. Tunaweza fungua Biblia zetu mahali pale. I'll read a few verses. Nitasoma mistari michache. Verse 1 the Bible says, and the Lord spoke to Moses saying, send men to spy out the land of Canaan, which I am giving to the children of Israel. From each tribe of their fathers, you shall send a man, everyone a leader among them. Verse 14. From the tribe of Naphtali, Nahib, the son of Vosi. From the tribe of Gad, Guel, the son of Maki. These are the names of the men whom Moses sent to spy out the land. And Moses called Hoshea, the son of Nun, Joshua. Then Moses sent them to spy out the land of Canaan and say to them, go up, go up this way into the south and go up to the mountains. I read verse 25. And they returned from spying out the land after 40 days. Now when they departed and came back to Moses and Aaron and all the congregation of the children of Israel in the wilderness of Paran at Kadesh, they brought back word to them and to all the congregation and showed them the fruit of the land. Then they told him and said, we went to the land where you sent us. It truly flows with milk and honey, and this is the fruit. Nevertheless, the people who dwell in the land are strong. The cities are fortified and very large. Moreover, we saw the descendants of Anak there. The Amalekites dwell in the land of the south. The Hittites, the Jebusites, the Amorites dwell in the mountains. And the Canaanites dwell by the sea along the banks of Jordan. Then Caleb quieted the people before Moses and said, let us go up at once and take possession, for we are well able to overcome it. But the men who had gone up with him said, we are not able to go up against the people, for they are stronger than we. And they gave the children of Israel a bad report of the land which they had spied out, saying, the land through which we have gone as spies is a land that devours its inhabitants, and all the people whom we saw in it are men of great stature. There we saw the giants, the descendants of Anak, came from the giants, and we were like grasshoppers in our own sight, and so were we in their sight. Read another scripture in the book of Philippians chapter 2. Tasoma katika wa Philippi sura ya pili. Philippians chapter 2, I'll read verse 5, verse 6, and verse 7. Wa Philippi 2, 5, 6, na 7. Amen. Amen.
And as we open the Bible, you can use this chance to invite those people that are your friends that are in Facebook. Tukifungua Biblia zetu tunaanza kuomba kualika watu wenye kwa Facebook so they can like and hear the word of God together with us. Ili wakaweza kutupenda na pia kusikia neno la Mungu pamoja nasi. Chapter 2 verse 5 the Bible says, let this mind be in you which was also in Christ Jesus, who being in the form of God did not consider it robbery to be equal with God, but made himself of no reputation, taking the form of a bond servant and coming in the likeness of men. Let me repeat verse 5. Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus. Interpreter, please. Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus. Wacha mawazo haya yawe kwenu kama vile ilikuwa kwa Yesu Kristo. And in the next few minutes, I want us to speak about having a positive attitude. Kwa muda mchache tunaenda kuongelea kuhusu kuwa na mawazo ya mbele. And I will start by defining the word attitude. Na nitaendelea kusema kuhusu attitude is the pattern of our thinking and our response towards life. Ni hali yetu ya kuwaza na pia vile tunayowazia kwa maisha yetu. Attitude is the way we see things. Ile hali ya attitude ni hali vile tunaona vitu. Somebody said that our attitude determines our altitude. Kuna mtu alisema ya kwamba attitude yetu inategemea na pia kuinua. Or the way we see life or the way we see things determines how high we go. Ama vile tunaona maisha na inategemea vile tunaenda. We have read two parts of the scriptures. Tumesoma maandiko mawili. One in the book of Philippians chapter 2. Moja ilikuwa katika Wafilipi sura ya pili. A letter of Apostle Paul to the church of Philippi. Ile barua katika Wafilisti. And he is telling them about Jesus Christ. Na akawaambia kuhusu Yesu Kristo. And he is encouraging them to have the same mind that Christ had. Na anawahimiza kwamba wakawe na mawazo kama ile Yesu alikuwa nayo. Who being God did not consider that position to be anything. Na akawa kama Mungu lakini hakujali vile alikuwa. But the Bible says that he emptied himself of the glory and humbled himself to the death of the cross. Lakini Biblia inasema kwamba alinyenyekea na akaenda pale msalabani. So if there is something that we must work on as Christians, it is our mind and our attitude. Kama kuna kitu tunafaa tufanye kazi zaidi ni ile hali ya mawazo yetu na vile tunafanya vitu. Because God is true to his word, but our attitude can either limit us or take us to the place where God has promised us. Mwana Mungu ni mkweli kwa kila jambo analosema na pia inaweza kutuzuia tusifike mahali tunafaa kufika. In Numbers chapter 13 we have read of a story of the children of Israel. Hesabu 13 tumesoma kuhusu historia ya wana Israeli. It is a long journey since they started to walk with God. Ni safari ndefu wakati walipoanza kutembea na Mungu. God had already promised them that he was taking them to the promised land. Mungu aliwaahidi kwamba atawapeleka katika nchi ya ahadi. He said that the land that he was taking them to was full of it was the land that was flowing with milk and honey. Hakusema ya kwamba ile mji ni ya kwamba imejawa maziwa na asali. Now they started the journey towards their destiny. Wakaanza safari kwa ili kuelekea hatima yao. Many things happened along the way. Mambo mengi yanafanyika katika njia. And some of the things were a surprise to them because God had not given them the details of the journey. Ingine liwashangaza maana Mungu hakuwapatia maagizo kulingana na safari yao. And this one makes me, you know, to learn that our God sometimes he will promise us things but he'll not give us the full details. Maana inanifanya niwaze kwamba Mungu anatuahidi vitu lakini hatuambii ile hali ya kupitia. Because he wants us to trust him and to have faith in him in every step that we take. Maana anataka tumuamini na tukue na imani kwake katika kila hatua. So they came to a certain point. Wakakuja katika hali fulani. They were about to cross over to get into their promised land. Walikuwa wavuke ili wakaenda katika ile nchi ya ahadi. And before they crossed over, Moses chose some few men. But lakini kabla ya kuvuka akachagua watu. The Bible says that one person per every tribe. Kila mmoja katika kila kabila. They went to spy the land that God had promised them. Wakaenda kupeleleza mahali inchi ile walikuwa wameahidiwa. They saw many things in that land. Wakaona vitu mingi katika ile inchi. And the scripture says in Numbers chapter 13 that they came back with a report. Na Biblia inasema katika Hesabu 13 wakakuja na ile ripoti. They confirmed that everything that God had told them was true. Wakahakikishia kwamba chochote Mungu aliwaahidia kwa kweli ni kweli. Because they
is one thing that we must understand and believe, that God is true to his word. The Bible says that he is not a man that he should lie. So they confirmed that everything and every details that God had given them was true. But among them, there are some people who collected the negative things in Canaan. One, they did not look at the promise of God. They did not look at the good things that God had promised them. They concentrated on the giants. They concentrated on the enemies and those people who are dwelling in Canaan. So as you are bringing back the report, they brought a negative report. Wakati walipoleta report ikakuwa ni sio inastahili. So they told Moses that it is true what God had said, there is milk and honey, but the people that are dwelling in Canaan are giants. Yes, ni kweli wale kasema kwamba kuna maziwa na asali, lakini wale watu wako pale ndani ni majitu na ni wakubwa. In fact, the scripture says that they looked at themselves and saw themselves as grasshoppers. Wakajiangalia wakaona ni kama wako wadudu. That is an aspect of attitude. Hiyo ni ile hali ya kukuazia vitu. So their attitudes about themselves, they saw themselves as grasshoppers. Wakajiona wakiwa wadodo, wadudu wadogo zaidi. Now this afternoon my question is, how do you see yourself? Adhuri leo nakuuliza kwamba je unajionaje wewe? I have come to challenge each one of us that we must have a positive attitude towards ourselves. Nimekuja kukupa changa moto ya kwamba lazima tukue na ile hali ya kujiangalia na kuona mbele. So they say the people that are dwelling there are giants, and therefore it is not possible for us to possess the land. Na wakasema ya kwamba wale watu wako kwa ile inchi ni wakubwa kabisa na ni majitu na tuwezi kumiliki ile inchi. But the scripture indicates and mentions two people in that chapter. One is Caleb and another one is Joshua. Na Biblia inasema ya kwamba moja alikuwa Joshua na mwingine ni Caleb. These people, their attitude was right. Haya, watu hawa mawazo yao ilikuwa hakika kabisa. They did not look at themselves through the eyes of their failures and how little they looked. Hawakuangalia kwa ile macho ya kuanguka ama na kuangalia udogo walio nao. They looked at themselves through the eyes of the promises of God. Wakaangalia katika ile macho ya ahadi ya Bwana. Because the Bible says the promises of God are yes and amen. Maana Biblia inasema kwamba ahadi za Mungu ni ndio na amina. So the Bible says that they rose up and quieted the other 10 people. Wakaamka na wakaanza kunyamazisha wale wetu wengine wote. And said that though the people who dwells in Canaan are big, hata kama wale watu wako kwenye nchi ya Kanani ni wakubwa, but let us go up and possess the land. Wacha tuende na tumiliki ile nchi. Because we are well able. Maana sisi tunaweza. So I want to challenge us to have that attitude of Caleb and Joshua. Tunafaa kuwa na ile changamoto ya kwamba tukue na ile mawazo ya Joshua na Caleb. I want to challenge us to embrace the promises and the word of God. Na wapa changamoto ya kwamba tuile tumiliki ile uzuri wa Bwana. I want us to, you know, get that attitude of these two men. Na ile kuwa na ile hali ya ile mawazo ya hao wanaume wawili. And get God by his word and follow him. Na tufuate neno la Mungu na tumfuate zaidi. Because what God said, he must do it. Maana Mungu akisema kitu lazima ifanye. So they quieted the people and continued towards their journey. Wakawanyamazisha na wakaendelea na safari. Now in the New Testament we've read in the book of Philippians, and Paul is telling the church, Agano Jipya tumesoma kuhusu wa Filipi na pia tumeona Paulo akiambia kanisa, that we must have the same attitude that Jesus had. Tunafaa tukue na ile mawazo kama ile Yesu alikuwa nayo. Jesus came to the world with an assignment. Yesu alikuja katika hali ya kufanya kitu duniani. He came as God and left as God. Na alikuja kama Mungu na akaenda kama Mungu. But that aspect of Jesus being God did not mean anything in his life. Lakini ile hali ya kuwa kama Mungu haikumaanisha chochote kwa maisha yake. The Bible says that he emptied himself of every glory and submitted. Alijimwa
kumwaga na utukufu wake wote na akajiachilia. This is a picture of a man who had a positive attitude. Huu ni mtu ambaye alikuwa na mawazo ya mbele. Humility is one very key thing in positive attitude. Unyenyekevu ni ile hali moja ya kwamba kuwa na ile mawazo ya mbele. There are levels that we can never attain until we become intentionally humble. Kuna mahali pengine tuwezi fika mpaka pale tutakuwa wanyenyekevu. So that God can use us, we must humble ourselves before him. Ndio Bwana atutumie lazima tunyenyekee kwake. Because the Bible says that God resists the proud. Maana Biblia inasema Mungu anamkataa aliye na majivuno. But he gives grace to the humble. Na anawapatia neema kwa wale wananyenyekea. And so as we make a purpose, as we purpose to become, to have a positive attitude. Na tukiwafanya ile mawazo ya kwamba tutakuwa na ile mawazo ya kuona mbele. We must decide to be meek and to be humble before God. Lazima tuamue kunyenyekea katika Bwana. So that as we do that, God may give us grace. Tukifanya hayo Mungu atatupatia neema. In the book of Romans chapter 12. Warumi 12. Verse 1 and 2. Mstari wa kwanza na wa pili. Paul is talking about offering our bodies as a living sacrifice. Paul anatuambia tujitoe miili yetu kama dhabihu. He says that I beseech you therefore brethren, offer your bodies as a living sacrifice. Ninawasihi kwamba mtoe miili yenu kama dhabihu iliyo hai. In verse 2 he says, do not conform any longer to the pattern of this world. Mstari wa pili nasema kwamba tusifuatilie mambo ya hii dunia. But be ye transformed by the renewing of your mind. Tubadilishwe katika mawazo. Be transformed by the renewing of your attitude. Tubadilishwe katika mawazo na vile tunaona mbele. So if you have been living in a negative attitude, kama unaamini ile hali ya kurudi nyuma, the antidote for a negative attitude is the word of God. Ile hali ya njia ya kupata ile kuona mbele ni Mungu. Because Paul says that be ye transformed by the renewing of your mind. Maana Biblia inasema jibadilishweni katika mawazo yenu. And the only thing to renew that can renew our mind is the word of God. Na ile inaweza kufanya upya mawazo yetu ni neno la Mungu. So this afternoon I have come to challenge each one of us. Adhuri leo nimekupa kuja kuwapatia changamoto. That it is true God has promised many things in our lives. Ni kwa kweli Mungu ametuahidia mambo mengi katika maisha yetu. And it is true that he will fulfill them. Na ni kwa kweli ataenda kuyatimiza. But there is something that can deter him from fulfilling his promises. Lakini kuna ile jambo lazima ile ifanyike ndio ile akaweza kutimiza ile And that is our attitude. Na ile hali ya kuona mbele. Our attitude can either accelerate or delay the promises of God in our lives. Ile makuona mbele inaweza fanya ile tuende chini ama iende mbele. The way we see life can either derail us or even make us wander from the promise of God. Ile vile tunaona maisha inaweza kufanya tuzunguke katika jangwa ama tuone vile maisha inaenda polepole. The responsibility of changing our attitude is ours. Ile hali ya kubadilisha mawazo yetu ni sisi. So that we may align our attitude to the will of God. Ili tukapatane katika mapenzi ya Mungu. So I am challenging each one of us to arise and change our attitude. Nawapa changamoto ya kwamba tuinuke na tubadilishe mawazo yetu. Let us align our attitude and our motives according to the word of God. Tupatane katika ile mawazo ya Mungu na vile Mungu anataka tufanye. So that we may stop looking at the negativities of this life. Tuache kuona hali ya nyuma katika maisha yetu. This life has so many negative things. Maisha haya iko na mambo mengi ya kinyume. This life has so many negative people. Hii maisha mengi iko na watu wengi wa kinyume na pia watu. But we can decide to be exceptional. Lakini tunaweza kuamua tukue sisi ni wenyewe. That even when other people are seeing themselves as grasshoppers. That we can rise in the midst of that confusion and tell them, let us go up. Tutainuka katika ile kuchanganikiwa na tuamke tuende mbele. Because we are well able to possess the possessions of God. Maana tuko na uwezo wa kumiliki ile hali mali ya Mungu. A person with a positive attitude, mtu akiwa na mawazo ya kuona mbele, is a person who doesn't listen to the negative things of the people. Ni mtu ambaye hasikizi kinyume ya watu wengine wanavyosema. As I say, negativity is all over nowadays. Mawazo ya kinyume iko kila mahali. When you watch your television, you will see everything. Maybe 90% of the news are negative news. Ukiona runinga 90% ni kinyume ya mambo yale tunayoona. Anything that is
is negative is not from God. Chochote kilicho na kinyume hakiko kwa Mungu. So we better decide to believe the report of the word of God. Tuamue kulingana na ripoti ya Mungu. When the world is seeing failure, we must arise and seek success. Tukiona dunia inaanguka tunafaa tuamuke na tuone tumakusizi ni washindi. Because we are imitators of Christ and the Bible says that he had a positive attitude. Tunafaa tufanane na Yesu na pia tunakuwa na mawazo ya kuona mbele. So our walk and our talk must be like that of Christ. Kutembea kwetu na kuongea kwetu tunafaa kuwa kama Yesu. Even our behavior and everything that we do, we must imitate Jesus. Tabia zetu pia zifanane na Yesu. So we have a responsibility as believers. Tuko na hali kama waumini ile hali ya kufanya. But in these last days that we are living in, katika nyakati za mwisho tunazoishi, we must see things the way God is seeing things. Tunafaa tuone vile zile vitu vile Mungu anafaa tuone. And refuse to be oppressed by anything that is negative in our life. Na tukatae kushushwa katika vile vitu zote za kinyume. There are people that are not serving God as they ought to right now. Kuna watu hawatumikii Mungu kama vile inavyostahili. Because the devil has allowed them to see negativities in their lives. Maana shetani ameruhusu kuona mawazo ya kinyume. He will never allow you to see your strength. Hataona nguvu zako. He will never allow you to see what God has invested in you. Hatakuruhusu uone kile Mungu ameweka ndani yako. He will never allow you to arise and to do the work of God. Hatakuruhusu uweze kuamka na kufanya kazi ya Mungu. So today I am praying that you may open your eyes. Leo ninaomba ukaweza kufungua macho yako. And see the great things that God has laid ahead of you. Na uone ile Mungu ameweka mbele yako. One more thing that we must learn about God. Jambo moja unafaa ujue ya Mungu. Is that every time God will promise you something. Wakati wote Mungu atakuahidia kitu. He will never promise Canaan that is not inhabited. Hatakuahidi Kanani ambayo haijachukuliwa. He will never promise you an empty promise. Hatakuahidia kitu ambacho ni bure. Sometimes the promise, the land that God will promise us has already been inhabited. Ile ahadi kwamba Mungu ameiweka tayari iko pale. It is our responsibility to arise. Ni sisi tuinuke. And do what we are supposed to do. Na tufanye ile tunafaa kufanya. Because we are well able. Maana sisi tunaweza. Because we and God, we have the strength to overcome and to possess the land. Sisi tuko na nguvu tukiwa na Mungu na tuweza kumiliki ile nchi. So this afternoon we better change our mind. Adhuri tunaomba ile katika kubadilishwa mawazo. Let us allow the Holy Spirit to transform us. Turuhusu Roho Mtakatifu akatubadilishe. So that we may not be able to conform to the pattern of this world. Ili tusifuate mambo ya hii dunia. The Bible says that we are in the world but we are not of the world. Biblia inasema sisi ni wa dunia lakini sisi si wa hapa duniani. It is possible to live in this world and have a positive attitude. Ni kweli unaweza ishi duniani hii na ukae na ile mawazo ya kuona mbele. It is possible to live in this world that sees failure and see success. Unaweza kuwa kwa hii dunia inaona kinyume lakini unaweza ona mafanikio. There is power in seeing. Kuna nguvu ya kuona. Because God told Abraham. Maana Mungu alimwambia Abrahamu. That the far that you see. Mahali popote unaona mbali. That you will possess the far that you see. Utamiliki kulingana na vile unaona vyo mbali. So we better change our ways of seeing things. Tunafaa tubadilishe vile tunaona vitu. We better change our way of thinking. Tunafaa tubadilishe vile tunavyowaza. So that we may not be limited by anything in this life. Ili tukaweza tusikue tumewekwa tu mahali kwa hii duniani. So my viewers and those people that are in the church. Wanaotutazama na pia wenye tuko hapa kanisani. You better come out of this service knowing. Ukitoka kwa ibada ukijua. That you are well able. Ya kwamba wewe unaweza. That you are well able. Wewe unaweza. Arise and fill your attitude and mind with that word that I am well able. Inuka na ukajaza mawazo yako ya kwamba unaweza. And that is my prayer for you. Hiyo ni ombi langu siku ya leo. That may God transform your attitude. Bwana kubadilisha mawazo yako. In the mighty name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu. Now as we conclude, I want to pray with someone. Tunafaa kumalizia, tunafaa kusema kitu. Who has not received Jesus as his personal savior? Ambaye yeye hajapokea Yesu kama mwokozi wake. It is a high chance for you. It is a high time for you to give your life to Jesus. Ni wakati mzuri ya kumpatia maisha yako Yesu. The blood of Jesus is able to cleanse all your sins. Damu ya Yesu inaweza kuosha dhambi zote. The blood of Jesus is able to transform you so that you may be able to change your attitude. Damu ya Yesu inaweza kubadilisha kwa mawazo yako. Now you must be viewing us or you are in the sanctuary today. Unaweza kuona tutazama na uko hapa kanisani. Maybe you are born again then you backslid. Kuenda uliokoka lakini ukarudi nyuma. Want you to be reconnected back to your creator. Nataka unganike katika ile neema.
by this way of praying and repenting your sins. Na kuomba hii na kutubu dhambi zako. And now if you are there, I want you to pray this prayer after me. Na kama uko hapo omba ombi hili baada. Say, Lord Jesus. Well, Lord Jesus. I am a sinner. I am a sinner. I pray that you may forgive me. I pray that you may forgive me. Cleanse me with your blood. Cleanse me with the blood. Make me whole again. Make me whole again. Transform me. Transform me. Change me. Change me. And give me the attitude. And give me the attitude that was with Jesus. That was with Jesus. May you write my name. Write my name in the Lamb's book of life. The Lamb's books of life. And from today, and from today, I'll live a holy life. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. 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 Congratulations if you have prayed that prayer with us. Hongera kama umeomba ile ombi nasi. And so if you have prayed that prayer, I would like to urge you to contact us. Kama umeomba ombi hile tupigie simu. Through the number that is on your screen. Kuna ile nambari inatembea pale kwenye screen. So that we may affirm your decision. Ile tukahakikisha ile maamua umeamua. And also that we may pray with you. Na ile tukaweze kuomba nawe. May God bless you and may God sustain you. Bwana wabariki na akaweze kuendeleza. In the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu. Now as we conclude our service. Tunapomalizia ibada hii. Want to give you this chance again to worship God with your substance. Nataka kupatia fursa hii ukaweze kuabudu Bwana na mali yako. It is very important because the Bible says that when we give, we shall receive back. Ni muhimu sana tunapotoa tutapokea tena. Now we have an account number that is on your screen. Kuna account number iko pale. We have a paybill number on your screen. Pia tuko na paybill pale. So you can send your offering or your tithe in that paybill number or that in that account. Unaweza tuma sadaka yako ama fungu la 10 kwa ile account. Or if maybe you are not very far from the church. Na kama hauko mbali na kanisa, you can pass by and drop your offering and God will bless you so much. May God bless you so much as you give your offering in the house of God. Those that are in the sanctuary, you can just drop your offering in the offering box. In Jesus' name. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Surely goodness and mercies shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the presence of the Lord forever and ever. Amen. May God bless you.